Mpaka sasa hivi ni kitendawili, tunaambiwa Mwananchi Day Yanga yaficha jina la timu. Wameandaa surprise kubwa kulikweli. Klabu ya Young Africans hapo juzi usiku ilizianika jezi zao mpya za msimu ujao ambazo ziligeuka kuwa gumzo, ikiwa ni siku chache tu tangu watani wao Simba wakizindua uzi wao mpya katika hifadhi ya Mikumi huko Morogoro, huku mabosi wa klabu hiyo wakificha jina la timu ambayo itakayocheza nao katika tamasha la kilele cha wiki ya Wananchi ambayo itakofanyika Agosti 8. Simba Day kwa upande wao ilizindua jezi zao na kuweka bayana kila kitu kuhusiana tamasha lao la Simba Day ambalo linaloingia msimu wa 16 tangu lilipoasisiwa mwaka 2009, ikiitaja APR Rwanda ambayo itakocheza fainali ya kombe la Kagame 2024 na kupocheza mbele ya Red Arrows ya Zambia. Lakini kwa Yanga hadi sasa imekuwa na siri licha ya tarehe ya tamasha kufahamika. Yanga ambayo jana ilikuwa uwanjani kucheza na klabu ya Kaizer Chiefs katika mechi maalumu ya kombe la Toyota iliyopigwa kwenye uwanja wa Toyota mjini Bloemfontein, Afrika Kusini, hadi sasa haijaanika jina la timu ambayo inayoshiriki tamasha la siku ya Mwananchi ambayo itakofanyika kwa Mkapa siku moja mara baada ya Simba Day. Hadi sasa jina la timu ni siri na itatolewa kama surprise kama inavyokuwa kwa jezi. Bahati nzuri tiketi za tamasha zimeanza kununuliwa na nyingine kuisha kabisa. Msiwe na hofu, bado kuna muda wa maandalizi ya tamasha na jina litaanikwa tu, alisema mmoja wa viongozi ndani ya klabu hiyo. Msimu uliopita katika tamasha hilo Yanga ilialika Kaizer Chiefs na kuifunga bao moja kwa sifuri ambalo lilowekwa kimiani na Mzambia Kennedy Musonda ambaye bado yupo kikosini na jana alianza benchi wakati timu hiyo ikiumana na Amahosi kuwania kombe la Toyota. Yanga ilianzisha tamasha hilo mwaka 2019 ikifuata nyayo za Simba walioasisi Simba Day mwaka 2009 nchini ya uongozi wa Hassan Dalali na Mwina Kagadugu. Na safari hii itakuwa na msimu wa sita kwa klabu ya Africans kufanya hivyo. Nini maoni yako, nadhani klabu gani ambayo Africans itacheza nao katika siku hiyo? Fanya kama unabashiri tu alafu tuambie katika comment tu. Alafu at end of the day tuone nani ameshinda. Tuandikie maoni kupitia kwa sawetu wa YouTube @Swahili. Nikutakie mwanzo siku njema na siku njema, bye bye.